Na tunawatakia pole ya haraka manusura hao. Tukisalia kwenye matukio mengine ya kutamausha ni kwamba polisi wanajaribu kutegua kitendawili cha mwili wa mwanamke kwa jina Juamto Mbulwa Nzomo mwenye umri wa miaka 19 uliopatikana leo asubuhi, uhai wake ukizimwa katika mazingira ya kutatanisha. Wakati huo huo, mwanamume kwa jina Lawrence Gitonga ulipatikana akiwa na alama za majeraha mwilini katika mazingira yayo hayo. Mkasa huo ulitokea Thome, eneo la Kasarani. Mwanahabari wetu Ode Francis anaarifu zaidi. Tisa umegundulika katika eneo hili nyuma ya jumba hili. Mwadhiriwa aliyejulikana kwa jina Juamto Mbulwa Nzomo mwenye umri wa miaka 19 alikumbana na mauti yake baada ya madai ya kurushwa kutoka orofa ya 10 ya jengo linalojulikana kama White House. Aliyepatikana katika eneo la mkasa ni mwanaume kwa jina Lawrence Gitonga, aliyekuwa na majeraha 8 ya kuchoma kwenye mwili wake ambao haijabainika yalisababishwa na nini. Tukio hilo la kuhuzunisha lilitokea ndani ya chumba hiki, mlango nambari J6, mtaa wa Kasarani, eneo la Thome. Mlangoni kuna shuka zenye damu zinazoonyesha mapambano. Chooni ushahidi wa michirizi ya damu unaonekana. Cha kushangaza, sehemu ya chumba cha kulala inaonekana bila kuguswa na hakuna dalili ya damu. Tukio hilo la kutisha lilitokea nyuma ya ghorofa nyingine ya jirani kwa jina Kivulini Apartment. Kulingana na picha za CCTV zilizonaswa na mpelelezi wa eneo la uhalifu na kuonekana na KTN News, zinaonyesha Nzomo akiingia kwenye orofa hii mwendo wa saa 9:30 asubuhi akiwa na mtu asiyejulikana. Vazi pekee lilokuwa likimrembesha Nzomo akiwa hana uhai lilikuwa fulana nyekundu. Idara ya upelelezi sasa inakabiliwa na kibarua kigumu cha kutegua kitendawili cha mauaji yake Nzomo kwa kuunganisha pamoja matukio ambayo yalisababisha kuanguka kwake kutoka kwa orofa hii ya 10. Nyumba ya White House Apartment ambayo hapo awali ilikuwa ishara ya maisha ya mijini sasa inasimama kama shahidi wa misiba, kuta zake zikiwa na siri zinazodai haki. Mwili wa marehemu umehifadhiwa katika makafani ya City. Mauaji yake yakijiri wakati wanaharakati wakipaza sauti dhidi ya mauaji ya wanawake ambayo yanaonekana kuongezeka nchini. Ni jengo ambalo kwa jina sasa linajulikana kama White House, jengo ambalo mwanamke aliweza kupoteza maisha yake mida ya saa 10 na majasusi wakakuja wakamchukua ili kuanza uchunguzi. Maghorofa ya mauti katika eneo la Kasarani yamezidi kuongezeka kila uchao. Swali ni je, kipi kinasumbua maghorofa katika eneo hili la Kasarani? Ode Francis, KTN News, Kasarani, Nairobi. Na